Father's Day is celebrated worldwide to recognize the contribution that fathers and father figures make to the lives of their children. The day offers an opportunity to reflect and recognize the contributions of fathers in the society. Kenyans join the rest of the world in preparing for and celebrating the International Father's Day. Mimi upande wangu ni furaha kwa maana baba alinileta hapa duniani. So kwa hivyo mimi nitasherehekea baba yangu vile alinileta, nitasherehekea tu mzuri na yeye. Mimi mwenyewe nimejua vile nitampangia. Baba, pia mimi niko na mtoto rujukuu pia Ronaldo tutanisherekea wakati mmoja. Sasa ni Father's Day. Yeah. Tunajua tunatambua hawa sasa. Kwa vile zizi. Matarajio yako ya siku ya Jumapili. Labda nitafikiria nione kitu yenye nitanunulia hawa. Lakini kama baba unataka kusherekewa namna gani? At least ni respective kama mzazi. Na nipewe at least sio mambo yote hata kama ni zawadi kaka. Jumapili hiyo ikifika wakati ya kina baba ndio tutajua vile tutajitetea sababu tumejipanga. Sababu vile tujipange hii serikali ya saa hizi hii ya vijana wanasema Kenya hakuna wazee. Wazee walikufa wote. Sababu ukiona pesa ikitoka kila kitu ikitoka inasema ni ya wamama na vijana. Umesikia yako wakitaja wazee? Sasa inaonekana wazee Kenya hakuna. Sababu hatuwezi saidiwa. Lakini wewe ungependa isherehekewe vipi? Tungependa isherekewe kama vile wanakumbuka ati huko kwetu. Unajua huko kwetu wa mama hawasaingi wazee. Labda huko kwao. Sababu wajua hata hao watakuwa wazee kama sisi. Sasa inatakana watupange wajue hii wazee ndio watukaidi vizuri. Tunataka tuwapatienge kitu fulani. Sababu hao wanataja diko malipo ya wazee na hatuoni. Matarajio yangu ni ya kwamba naombea kila laheri katika kila jambo, maana wametuleta katika hali ambayo wametulea katika hali ambayo ni njema na katika maadili na desturi zetu sisi wa Afrika. Pengine katika maoni yangu mimi mwenyewe naweza sema kwamba tuweze kufanya kitu kama kuwapatia present ya appreciation, because when you appreciate somebody anakuwa appreciated. Ana feel ya kwamba he owns something. Changamoto hazikosi katika maisha, maana Biblia inasema katika kitabu cha Job ya kwamba mtu yoyote aliyezaliwa katika tumbo ya mama ana shida nyingi, na ni lazima mtu apitie shida fulani katika maisha. Wazazi wote wako na shida zao kibinafsi na kijamii, pia hata nchi iko na shida zake kivyake. The Day of an African Child, DAC 2016, was celebrated under the theme Conflict and Crisis in Africa, Protecting All Children's Rights. The DAC is celebrated every year on 16 June since 1991, when it was first initiated by the Organization of African Unity. This day is celebrated to honor those children who participated in the Soweto uprising on 16 June 1976. It also raises awareness of the continuing need for improvement of the education provided to an African child. The concept for this year's celebration sets out the situational context of conflict and crisis in Africa and the impact on children. Mtoto ya Kiafrika wanakutananga na changamoto mingi sana. Kwanza, kitu ya kwanza, huyu mtoto ya Kiafrika ni mtoto aina gani? Mimi nilikuwa nataka waonange sana hawa watoto kama hawa machokora. Kwa sababu hawa kweli wako na shida. Mimi nataka ni take for example hapa kwetu Eldoret. Hapa kwetu Eldoret tuko na watoto wengi sana. Jioni hata ukikuja hapo FIMS utashangaa. Hawa ndio watoto yenye inapaswa wasaidiwe. Naweza sema mtoto wa Kiafrika, especially sisi wa Afrika, mara mingi ni kama maadili zetu tumeacha kidogo. Maana tunapata watoto wengine wanaishi katika mtaani. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna shida katika maadili yetu ya Kiafrika. Lakini ni vizuri pia wakati tunagundua haya mambo tuweze kuyaweka katika hali inayofaa. And thank you very much our viewer. We've come to the end of another exciting episode. We'll be glad to see you next week, same time, same place.